Nasikia fiber pata 30 GB kwa mwezi, 1000. Na ina fiber. Anaenda 1000 plus. Sasa sasa iko pingi yake na stability ndo problem. Ah, iko fiti. Sasa ilikuwa nao. Oh, fiber. Fiber, sikwambia orange. Fiber. Fiber si besi, ule besi changu hata kama na gym ule deni, natumia fiber. Anao safari wangeni fiber ndo kama bundles yake yani. Musili, una nini Musili? Mbona mwongei? Mimi na kiyo kuri zenu. Aya, tunumu. Lupini kali lakini bashama, lupini. Kaya kali ya leo. Utamaliza leo leo, siku tuwe kaya, leo leo saa 10 ifiki, saa 10 usiku, ushamaliza tayari. We ain't got a clue, let's be honest. I can never die, Chuck Norris. Kuna mtu anachukua tumendo. Kuna mtu anachukua bounty yetu. Shika hiyo. Malik, Hugo. Si mimi ndo nimeua. Malik. Sasa dimuzini. Malik. Sasa pia ni long game. Mosi ndo nani, what's wrong? Ah, kama ni level kuongea wewe. Ile level kuongea kwa sana kumbuka. Ndio nani? Ndio fanyika nini? Malik labda anampa Malik anampa nini Musili eh? Malik. Ndio vambaje. Ah, ya Malik mwenye kasirika pia anaongea hiyo. Ani mute. Kumbe Kumbe wapi jana? Sasa utasikia tu mute geo. Ushamwa Musili. Eh, nishamu. Tofanya nini? Kuna mwingine. Kuna mwingine bado. YouTube anlagi jamaa. Okay. Anapika sijui nini hiyo. Unlucky. Ah, sasa. Si ma si potea. Aya, tu magina rin bai. Malik, oh, okay, Malik. Nakwambia kuna gari, usikia ma. Ah, nimesikia. Sikufu. Yuaje, yuaje nyuma yako, yuaje, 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 Malik. Yuafua. He is fishing. Wapi? Niko juu. Niaje. Hey. Wapi bo? Kana nenio. Golden tuck. Isa jiji situation na kuda deck. Ah, kuna kuda. Mimi. Ah, huyu hapa. Hey, wako hapa. Anapigana nao jamaa, mko wapi? Mimi niko na wangu. Musili. Nataka usaidizi. Yua heal Malik, yua heal chini yangu. Go one shot. Ah, mbona? Au go one shot, mimi ndo go one shot. Mwingine. Napigana mimi. Shamua. Bado niko naye. Ah, shamua. Oh, watu wangu. Niko naye mwingine, niko na mwingine. Kuna vitu mzuri sana. Hakuna medkit. Kuna bandages. Najua tu kuna mavitu. Kuna bandages, kuna mats. Ah, napata bandages. Na hii. Ah, wale pale, wale pale. Jana nani robot? Ah, open. Hey! Chana na mimi. Hey!
Crab Rams, se c'hai voi. Ma qua pacene. Ecco giù. Ninghia. E lì c'è lì, c'è lì, c'è lì, c'è lì. Oh my god, this is the best. I'm not gonna anymore.